Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Gerson Fraga Vieira, mchezaji wa Simba Sports Club ya Tanzania, amesajiliwa kutoka katika klabu ya ATK ya India. Kiungo huyu wa ulinzi na beki wa kati mzaliwa wa mji wa Gaucho huko Porto Alegre ya Brazil, aliibukia kwenye akademi ya klabu ya Gremio iliyowaibua nyota wengi sana wakubwa kama Ronaldinho Gaucho na wengineo kama kina Neymar Junior. Alijiunga na akademi ya Gremio mwaka 2000 na kipaji chake kilimfanya atabiriwe ukuja kuwa nyota mkubwa sana huko mbeleni. Akiwa na umri wa miaka 16 tu, aliteuliwa kuwa nahodha wa timu ya Gremio chini ya umri wa miaka 18. Mwaka 2007 akaitwa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 15 na kateuliwa kuwa nahodha. Katika timu hii ndipo Gerson Fraga Vieira aliwaongoza nyota kama Neymar Junior, Coutinho, Alisson Becker na Casemiro. Chini ya uongozi wake, Brazil under 17 ilishinda kombe la Copa America mwaka 2009 kwa kuwafunga Argentina kwenye finali. Vilabu vingi vya Ulaya vilimtaka, vikiwemo Villarreal, Malaga, Barcelona na Liverpool vilishuhudia ofa zao za dola milioni 3 zikikataliwa. Msaka vipaji wa Real Madrid Julen Lopetegui alimpendekeza Gerson Fraga Vieira kwa kocha Bernard Schuster, lakini kocha huyo alimkataa. Brazil ikashiriki kombe la dunia lililofanyika Nigeria, lakini katolewa raundi ya kwanza tu katika michuano ile ya vijana. Baada ya hapo Gerson Fraga Vieira hakuitwa tena timu ya taifa na kazidi kuporomoka na kupotea katika ramani ya soka. Klabu yake ya Gremio nayo ilimtoa kwa mkopo na baadaye kumuacha kabisa, hadi sasa yuko Simba Sports Club. Je, sasa ni kitu gani ambacho kikwenda sawa? Katika mahojiano na ESPN Brazil mwaka 2015, Gerson Fraga Vieira ambaye wakati huo alikuwa klabu ya Atenas jijini Punta del Este Uruguay alisema, wenzangu wengi niocheza nao timu taifa walihamia Ulaya. Mimi nilichagua njia nyingine. Punta del Este ni mji wa kipekee mtulivu, uzuri asilia uliopita kifani, na kwa kuwa mimi ni mgaucho, kuizoea Uruguay ilikuwa rahisi. Katika mahojiano haya ndipo Gerson Fraga Vieira alisema, Neymar na watu wengine kwenye timu ya taifa walikuwa kimwita raisi. Je, unadhani uamuzi wake kwenda kucheza soka nchini Uruguay ndio uliomponza? Hata hivyo, Gerson Fraga Vieira aliweza kupitia vitabu mbalimbali vingine akichezea kwa mkopo. Mwaka 2012 hadi 2016 alicheza timu ya Gremio, na mwaka 2012 alipelekwa kwa mkopo OST. Mwaka 2014 akachezea kwa mkopo tena Red Bull Brazil. Mwaka 2014 hadi 2015 akacheza tena kwa mkopo Atenas. Mwaka 2015 hadi 2016 akachezea tena Red Bull Brazil kwa mkopo. Mwaka 2016 akatimkia zake huko nchini India ambako alienda kucheza timu ya Mumbai City. Mwaka 2017 akacheza timu ya Atletico Tubarao. Mwaka 2017 hadi 2018 akachezea timu ya Mumbai City. Mwaka 2018 akachezea timu ya Lenovo ya Maguchi. Mwaka 2018 hadi 2019 akachezea timu ya ATK FC ya huko huko nchini India. Na mwaka 2019 akasajiliwa rasmi na Wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambapo hadi sasa ndiko na kukinogesha na uwezo wake ukianza kuonekana kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa kabisa. Je, unadhani Gerson Fraga Vieira alifeli wapi hadi wenzake wakaanza kumwacha kina Neymar na wengineo? Basi comment section ni sehemu yako ya kutuachia maoni yako. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.